Sisi tulipatia loan South Korea. South Korea leo iko wapi? 1968, Lee Kuan ya Singapore. Wakati alikuwa anataka kuwasha Malaysia, alikuwa anaomba, alikuwa na wasiwasi ya kulipa mishahara. Leo Singapore iko wapi? Sini lenji kubwa kabisa. Imefanywa na washujaa ambaye wamefanya decision. I want to ask you, usirudi yuma, you have made that decision, you have the support of the Kenyan people, God is watching, na Mungu wako na wewe, that is for you. Nyinyi pia. Hii ni sima mtunda yenu, si mmefanya investment. Sasa jameni, inawezekana mtu aoe leo, kwanza atafute msichana, aoe leo, azae leo, atembee leo, inawezekana. I want to ask you to be patient with your government kwa sababu najua ultimately na hiyo kitu ndio kitu ile inawasumbua. Ultimately matunda ile maendeleo itafanywa after some few months, after a year, ni kitu ambayo itawafurahisha wa Kenya. Yamisho, juzi sisi tulipua mbuzi. Mheshimiwa Rais, kuna gari ya biashara ambayo ilitoa mbuzi kutoka kwangu. Ilishukishwa hapa kwa barabara.